The Rui family, the Rui family, the Rui family. Vichekesho, tunakupatia pia ma pranks. It's all about love from the Rui family. Rui's, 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 Rui's family. Guys, welcome and welcome back to our channel. It's your girl Maureen here, and if you're new here, kindly hit the subscribe button. And if you're a returning subscriber, welcome back guys, and thank you for always appreciating our content guys. Tunawapenda sana sana sana, mnatu support sana. So guys, before I even tell you what you're going to be doing on this video, have you checked out Axe Adventures? If you haven't checked out guys, kindly consider checking out. Easy mid-rolls tunawekea because ziko na details zote zenye unahitaji. But ata before that, by now you already know that guys, we are planning a meet and greet with you guys, a hangout this week on Sunday, the 26th. So this is your chance to have that meet and greet. Mmetusumbua sana, so it's your chance to come and hang out with us. We're going to be doing a Nairobi National Park game drive, tumeka details zote hapa as we speak, by the way, unaziona. So this is your chance to book yourself. All you have to do is just call Axe Adventures, book with them. Adult ni $38.99 and kids ni $31.99. Alafu iko inclusive ya hizo vitu zote zenye tumewambia, and you get to meet us and we get to hang out together. So guys, just call Axe Adventures right now and you will be sorted out. So najua sahii mnaniona naongea mingi, naongea mingi, mko like I can see somebody there, I can see somebody there. So na minyamaza tu. So meet my friend Liz Tengo. Hi guys. But I'm gonna fuck you a drum roll. Hi guys, jamani, my name is Liz Tenga. Najua mshaanza kusikia Kiswahili mwanzo. So guys, ni Mswahili. Yeah, so tuko hapa. Maureen is my friend. Very good friend. Na mimi najua nikaitikia. So leo tuna kwa surprise banake jamani. Tuna kumpikia. Okay, I'm a chef. Yeah, I cook Swahili food. Okay, not only Swahili food. Yeah, you cook actually vingi jamani, chakula kama zote, and you do it best. Yeah, so go check me up kwa page yangu tengasfood.ke. Instagram niko na YouTube channel pia, tutawekea baadaye. Those sijaanza kupost lakini soon guys. Namskuma. So guys, nakuja. Basically what we are going to be doing on this video, you all know it's your boy at Hayuko hapa na sisi, and at Hayuko home as well. So today I want to surprise him with amazing dinner, like food. But sasa I had to call Tenga akuja afanye mambo yake, and I'm going to even let you serve him, like literally tunataka plus tea tuone reaction yake. Niachie leo, yani leo nataka kufanya mambo ya Kiswahili. Sikuchukulia nitakufunza mambo ya Waswahili Swahili venye tunafanya. Tumpikie vizuri. Tumpikie nini? Itakuwa surprise. Tusiwaambie. So tuko hapa kwa gari doing this intro because we are here to buy the items and we're going to be using tukifika kwa nyumba because it's currently almost kufika jioni, so tunataka at least tufanye, nitakuwa na communicate na yeye na babe, si mnamjua. So guys, tuko hapa, we want to go and buy some items that we are going to be using. So atutaki kuambia what we are cooking. So guys, stay tuned, and in the meantime, kindly give a like to this video, leave a comment hapo chini, and kindly go check out Tenga Foods. You won't be disappointed. Na by the way, mfatilizie ndio kupika jamani, msipike mashakura. Yeah. And afanyi by the way just cooking, like yes she does cooking, but she also anafanya nitaje niweke kwa corporate. Yeah. Akita kama mtu kuna bash baby shower, najua siku hizi mna sana sana jamani, baby shower vile inafaa, weather ni mbaya, baby shower, birthday party, any event. Hata kama wataka kusurprise bwanako jamani, hii iko hapa.
Exactly. Na kujaripike useme ni wewe. Aya ndi nasema hata kama unataka kusema ni wewe ulipika. Unapigia tenga anakuja kupika chakula unasema oh babe leo nimelearn hii na hii na hii you know. Exactly. But she cooks amazing. Wataona? Hi. Wataona wewe. So guys, see you later on. Yeah. So guys, we're going to go and buy the items. In case I take you guys with you, I'm going to show you chain to buy. But in case we don't, see you guys in the kitchen. Toodles. So guys, we are here to get the rice. Sunrise ni best. Na ni kama hata si chukwangi sunrise. Ama pali ya basmati. So wali wakuliza mchile gani, mchile gani? Tushaonyesha. Aya. Alright. So tuchukwe hii. Tuchukwe hii. Alright. So we need rice and spices. Yeah, spices. Because yeah. Everything else iko kwa nyumba. Alright. So we need spices. So what we're going to be doing hapa kwa super, basically we get the items we need and then mtoto ana next soko. Yeah. Guys, tumekuja soko. And we're here to get what we need. Hai, mpishi wetu. Ah! Hadi umefanya nikakuja leo soko na rasi kujangi soko. Huh. Mwanamke bomba. Kumenua vitu supermarket kimeacha. So guys, we're going to get all we need for cooking. Onions. Yeah, ni jioni. Jioni so soko imeanza kufungwa, but we're going to get everything we need. I'm learning a lot. But the tenga ameniambia the best kitungu ni yenye imekauka. Imekauka. Unaona? Venye inaka vizuri. Cheni kuchukua hizi vitu. So guys, a tip for you ukiwa soko. So guys, tumalizana na soko. Secured. Nimedhani imekatika. So guys, we are heading home. I think probably we'll see you in the kitchen. So guys, we are on our way back home. Tumebuy kila kitu. Tumebuy kila kitu. So guys, we're going to see you. Bado nyama. Sawa. So guys, we're going to get some nyama and then we see you in the kitchen. Can't wait. Please, we're finally home. Tumefika. I know. It's been a lakini umenifunza vitu mingi leo. So cool. Jenda soko guys. But we've secured everything we need for cooking. Sindio mpishi? Leo ni mpishi. Leo mimi ndio niko kwa dereva jamani. By the way, when ni kuzungusha soko, ni kufanya uendesha gari. Imagine. Niende ni kufanya kuwe mpishi. Utaniambia unataka nini, Range Rover? Nitakwambia. Nataka Brabus. Wow. Guys, pia mimi hiyo ni dream car yangu. Sindio? Yeah. Aya, basi guys, see you once tomorrow. Tumejaza vitu. Ziko everything is here, but the rest ziko kwa boot. So see you guys once we've settled everything in the kitchen. Tendeni tukavurunye wanangu. Hey, hiyo ni gani? Yes, ni ile kukula na mkono. Hakuna kula na kijiko. So nikusema tukavurunye. Vurunye mwanangu. Twendeni tukavurunye mwanangu. Okay guys, see you in a few. A few moments later. Ta-da, guys. We got home and this is much, much later. Because tangu tufike home, tumefanya a lot and a lot. Anyway, si a lot ile ya kuenye tumewaacha behind. But ile ya kupanga tu kila kitu. So, definitely. Let me take over. All right. Tenga tu nyama. Karibia. Hapa tuko na nyama, boiled meat, a steak. Then we have potatoes, waru ama viazi, vibichi. Alafu hapa tuko na garlic and ginger paste. Vibichi. Hoho. Onions, rice, tutumia rice. Oil, filo masala, paprika, salt. Carrots zenye tumegrate. Hizi ni vitu za kachumbari baadaye. Alafu tutahitaji pilau masala whole tutaitumia. So tuanze ni jamani. Hata una vitu mingi guys. Simona venye chef wetu ni simple like easy. Hii ni pilau nyeupe jamani, pilau nyeupe. Pilau ya Kiswahili, hatupiki hizi sijui mweka tomato paste mimi. Hatufanyi. That's why nilikuwa nataka kuuliza ile time. Mbona hutumii tomato paste? Hatutumii tomato paste kwa pilau. Hizo zenye ni pilau njeri.
So just a story, guys. Let's wait and see. Jumi ni kipiganga pilau na yaka tomato paste. Jumi nafanya nini. Tende na step ya tenga leo. Ati? Eh. Ntacho. Nikisha kufundisha hii sasa leo. Wana kwa kija akisha onja. Eh, jaman. Akisha onja hii. Atapenda jaman. Na tusha vurunya mwanangu. Simona ndizi. Pilau ya Mombasa ilivi vila ndizi. Tuanzeni. Tuendeni jikoni. Haya, jaman. So, hapa tuko na sufuria kavu. So, tunaweka mafuta kwanza. Acha mtumie huko juu tunahitaji mingi mno. Haina shida. So, put enough oil kwa pilau yako. Umesema nyongonye. Nyongonye. Kunyongonye ni like ilegee yani. Yeah, so kuna mafuta mingi sana. Huwa yani pilau yako inakuwa vizuri sana. Alafu inachilana vizuri. Lakini siti pia mengi. Kidogo tu pia siti kidogo. Yeah, anyway, because it's not like in quantity ama quantity. Kama hii definitely inatoshana na. Itatoshana. Ama kama pia bado utapata pilo iko kavu unaongeza tu kidogo. Ah. Yeah. Guys, you hear that? I'm learning. Ati tumeambiwa aje ndio ifanye nini? Inyongonye. Yeah, so next tuteka vitunguu. So tunaacha kwanza mafuta ya pashe moto, alafu tuteka vitunguu. So sasa tunaanza na onions. Mafuta yasha kwa tayari hapa. So tunaweka pole pole. Hakikisha mafuta yako yamepasha moto jamani. Yamekuwa moto vizuri sana. So hakikisha mafuta yako yamepasha moto ndio vitunguu visichukue muda mwingi kuiva. Hey, yuona kama mafuta yapasha moto. Vitunguu vinanyonya mafuta. Alafu mwiko jamani si mchafu. Nimetumia korogea nyama. Wapishi ni wengi. Online, wapishi wanakuanga wengi. So nimefinika, tuungojee vitunguu vyetu, vinyonye, like vilegee yani. Hey, kiswahili leo mtapambana nacho hadi mwisho. Wanaelewa, guys, mnaelewa. So guys, next tunaweka hoho. Hoho ama pilipili boga jamani. Alright. So sinona vitunguu venye vimenyongonia vizuri. So eka hoho sasa. Nice. So tunaweka hoho. Tunakoroga vizuri. Alafu uziache hata zive sana hizi hoho. Acha tu ile kidogo tu, zilegee kidogo tu. Alafu tutaweka viazi next. So sasa hizo so, tunakoleka pia. So tunasubiri tena. Dakika mbili tu. So that's the next step after tumeka kitungu, tumeka sahi hoho, so tunangoja. Umesema inaiva kidogo tu. Kidogo tu hata haifai kuiva sana. Kwanza hata kama uweza pia uweze changanya tu na viazi vivi pamoja. Lakini tutasubiri tu dakika moja alafu tuweke viazi. Msichemshe viazi kwa pilau jamani. Unaweka tu ikiwa hivyo. Viazi vikiwa vibichi unashambua. Unaeka vilivyo. Hivyo hivyo nitaonyesha. Mwenye mzaelewa Shambua niku peel. So hizi viazi hapa tushashambua, tushaosha nini. Mimi napenda vikiwa vikubwa. Safi kimoja na nyama. Tutashika. So I think dakika moja ishaisha au? Tuwekeni viazi sasa. Next step guys, pour in the potatoes ama waru. Nakoroga. Lazima nikoroge. Peshi. Changanya. Hapa mimi unasema hapa changanya, tutachanganya leo bwanangu. Babe. You're not ready. Alafu unafunika. Subiri sasa hivi hizi tunasubiri sana kama dakika 3 hivi. Alafu tuweka nyama zetu. Alafu kwingine bado tu mtendelea kuona. Aya sawa guys. So from hapo we're going to leave the potatoes zibe kidogo. Alafu we'll be right back. Msijali wale wenye nasema azitaiva stay mtaona tu. Aya sawa. Haya jamani, naona viazi vimenyonyea. I'm here. So next kwa nyama. Onyeshe. Nitaonyesha jinsi ya kumarinate nyama next time. Hizi nyama hazijachemshwa na maji. But nishajua steps. Mbona? Nyama zimechemshwa venye ziko na maji yake na zimeiva vizuri. Yeah, do not boil your nyama with water. That's for sure. Nimejua leo. So,
jamani oge vizuri, nasikia this smell. Na bado hapa tujieka garlic and ginger, tunafanya ili tujieka spices. Tuanze hivi vitu vikarangike kwanza. Leo bwanangu atafurahia sana. Atashangaa, jamani nimtoa wapi huyu mwanamke? Aisha hapa kwetu. So tunaacha hii dakika mbili tu. Mhm. Alafu tunakuja tunaweka ginger and garlic paste na hizo spices. But tunawaonyesha. Alafu harufu sasa tutese majirani leo. Hey, wacha jua leo huko kwangu kuna mazuri. Okay guys, see you. So guys, unajua penye tuliachia. So tulikuwa tumeweka nyama. So tuko hapa kwa spices. Na viazi vinaanza kuiva vyenyewe. Unaviona jamani? Unaona? Vinaanza kuiva vyenyewe. Bila kuchemsha. Hapa unaweza anza kuweka spices ama uweke garlic ginger anyway. Unaweza hapa. So tunatumia yote. Tunaweka hii whole. Na mwaga vizuri. Changanya, koroga mama. Haya. Nisaidie. Mhm. All right. So tunakoroga. Sorry guys. Koroga vizuri. Haya. Changanya vizuri. Mhm. Sasa tunaweka pilau masala. Hii ni pure ground spice. Mm-hmm. Sasa hiyo yenye tumeka ni whole, hii tunaweka tu kidogo juu ya harufu. Mhm. Mimi napimaga na macho. Poleni jamani. Ukiwa mpishi unapimaga tu kila kitu na macho. Yeah. Alafu tunaweka paprika kidogo juu ya rangi. Sasa hii bado ilikuwa ni mpiti. Changanya. Mm-hmm. Then you mix. Hey, I'm enjoying this. Mm-hmm. Changanya vizuri. Alafu kuja hapa. Hii ni ginger and garlic paste. Nimeitengeneza mwenyewe. Wale wenye nionyesha steps, but next time. Naziuzaga. Oh, so, by the way. Wale wenye wanataka mtengenezee wanauza. Ukitaka na kutengenezea unaweza kutengenezea garlic and ginger paste pamoja ama hata kando kando. Yeah. Ama hata pilipili. Najua guys mnajuanga hiyo pilipili ya kupika. Nitaonyesha pia. Yeah. So next ginger and garlic paste. Yeah. Unaweka. Jamani pilau zenu muweke enough garlic. Zinukie vizuri hata jirani ya Shanghai. Yeah. Changanya. Yeah. Changanya vizuri. But mtu mmoja anaweza lemewa ku blend akifanya tu hiyo normal ya kugonga bora tu at least ameka. Mm. Lakini sasa ndio nzuri. Unaona vile iko soft vizuri? Yeah, ni kweli. Kama nimeambia napima kila kitu na macho. Chumvi nini nimepima na macho? Sio kuniuliza kama nimeweka quantity gani. Yeah. Napimaga na macho tu. Hivyo. Changanya. I got you. Changanya vizuri. Muona? Na bado hapo bado tuko tunaanza. Yanukia kweli kweli. Kinakaa vizuri. Like tuseme tu kweli. Mhm. Mtu mwingine anapita hapa anajua tu leo like anajua leo kuko wangu kuna mazuri tu. Alafu next after hiyo 1 minute itakuwa ishaiva tuweke carrots sasa. Napendaga pilau yenye kuna carrots. Yeah. Si lazima lakini uweke tu ile kiasi. Kama mtu anataka. Mm. So ulikuwa umesema hii carrots umetengeneza ya kachumbari na kuweka hapa pilau. Na pilau kwa hivyo hapa tunacheka tu kiasi hiyo nyingine yote ni ya kachumbari. Basi hiyo inatoshana. Mix, changanya. Haya. Ndio kilichobaki hicho. Sasa unachanganya. Ndio kuchanganya. But at least guys, I hope me and you we are learning the good steps. Najua from hapa sasa hata pilau yoyote yenye nitaipika inafaa kukaribiana na hii yako jubeba atakuwa anasema kama ile hivyo na wale wenye walikuwa nasema labda mafuta ni mengi tunaona hamna mafuta. Yeah. Mafuta yanaenda kuisha sababu plus hata bado sijaeka rice zinafyonza. Haya. So jamani tujatumia mchele wa sokoni, tumetumia mchele wa supermarket. Ukitaka waweza osha, ukitaka si lazima. Yeah, you choose by the way. Mhm. Sasa tunamimina, kwa tunapikia bwana akija na wenzake sawa. By the way, ni poa kupika chakula like mimi. Pia mimi natafuta ubavu wangu. Ah! Fanya hitu pamoja jamani. Changanya sasa. Haya sawa. Alafu anachanganya vizuri, kisha ni imechanganyika vizuri, uache yani itokote pia hiyo ifry. Ah. Then maji tushachemsha kando, tushaanza kuchanganya hivi. Tunaweka samaki maji pole pole, maji moto ushachemsha kando.
So yeah, alafu guys, again I'm repeating, jamani, sipimagi sijui 3 cups of rice, 4 cups of water. Amna, mi naikaga tu polepole polepole, ukionja mchele wako hadi uhisi umeiva. Onyesha venye sasa, ona onini jamani, kila onini onini venye nakaa, angalieni rangi venye ningiliana na kila kitu. Hey, inakaa vizuri sana. Alafu kwanukia sana jamani. I wish ungekuwa mnaweza sikia harufu. Yeah. Wale wenye viazi havijaiva, sogea niwaonyeshe. Unaona viazi? Unaona? Unaona viazi? Na hapa bado sijaweka hata maji. Unaona viazi? Viazi vinaiva polepole. Unaona? Vinatokana hivyo. So tukianza kuweka maji polepole, viazi vitanyong'onyea vyenyewe. Yes. Tenga. Sasa hii tushachanganya mchele, tumeacha dakika kidogo, umetokota, like umefry vizuri na kila kitu kimechanganyika, so tunaanza kuweka maji pole pole. Yeah, na venye alisema maji yenye ushachemsha. Eh, yeah. Hot water. So unaona jamani, natoa mwisho. So, hapa tunaenda tuna macho. Changanya vizuri. Jamani, ukitaka kuona ama kujua pilau yako ina ladha nzuri, angalia mchuzi venye unakaa. Unaona venye unakaa vizuri, rangi nzuri. Na kila kitu kishachanganyika vizuri. Naona jamani. Naona. Alafu rangi yote inaletwa pia na venye tumemarinate zile nyama. So next time nitaonyesha jinsi ya kumarinate nyama. Msiwe tu mweka tayari nyama na maji. Hatufanyi hivyo tena jamani. Mjifunze, mjifunze, mjifunze. So sahii, unaona venye iko? Karibia. Unaona venye iko? Unaona venye inakaa vizuri jamani. Tuafinika. Tuarudi tena after 2 minutes. Tunaongeza tena maji hivyo pole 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 mpaka uone imeiva. Sawa? Jamani, see? Sasa maji yamepungua, lakini tunaona bado wali wetu hujaiva. Yeah. So, amesongesha kwa hii moto ingine ndio. Tunaendelea kuongeza maji pole pole. Usiweke maji mengi. Weka pole pole, unaacha ive tena hivyo. Ukija unaonja, ukiona haijaiva hivyo hivyo. Hakuna pressure kupika pilau. Pole pole tu. Lakini mnaona venye kila kitu kinaendelea vizuri, viazi vinaiva. Hivyo sasa. Then unafinika tena, nasubiri, unakuja unaonja, ukiona bado unaongeza maji tena kidogo kidogo jamani. So guys, we've already added enough water, pilau yetu imeiva. So tunataka kuibake. Kule Mombasa tunatumia makaa, but sasa hizi tunajua tuko digital world. Yeah. So tutabake, nime preheat oven yangu 180 degrees. Nimeweka tu juu peke yake, moto utoke juu, na nimeweka kama 25 minutes. So as you see, onyeshe, unaona juu ime hit, so tutafunika hapa na foil. So kisha funika hivi na foil. Tuna nifungulia hapo chini. So guys, venye ameexplain, nice. 20 minutes or less. 15? Yeah. Probably about 20. So welcome back. So we are done here. Pilau yetu iliyoshambuka pukute pukute jamani. Alafu hapa kando, in the meantime alikuwa anatengeneza, unakumbuka akiwaonyesha ile mita sasa ni veggies. Zilikuwa zilikuwa hapo, so zilikuwa za kachumbari, amezikata vizuri, ndio hizi hapa. Alafu pilipili ya kukaanga jamani. Nauza wale wenye wanataka pilipili ya kukaanga. Mbona vinyo inakaa vizuri? Yeah. Hapa hapa tuna ndizi hivyo. Mbona vinyo kachumbari ya katwa? See it boxy boxy jamani. Kwa ni kachumbari ya smoky? So hivi ndo kachumbari ya katwa. Yeah. Alafu pilipili ya kukaanga na ndizi zetu. Ndizi kula pilau bila ndizi. So tusubiri. Pilau yetu ive. Alafu tupakuli bwana yetu. Yuko mbali tu, tukakumpigia simu, yuko karibu jamani. Hata inanipea stress. So hii
But in case I end up to a menini, just like to kumdistract, asinge kwa nyumba. So mtuma tasona jamii. Like anything too. So yeah, subiri sasa. So guys, stay tuned. I think the next time tutarudi ni time yenye pilau itakuwa imekuwa ready, right? Yeah, all right. See you guys. So guys, let me tell you something. I think mliacha tukiweka pilau kwa oven. Yeah. And our pilau is ready. And let me tell you, imeiva vizuri. Iyo mchele. Ama ni wali? Awali ni mweupe. Oh, so, ni mchele. So, tusema tu pilau. Oh, pilau. Mm. Na pilau yetu iko moja moja. Like, iyo mchele imeiva vizuri. Ombie. Sana. And so guys, as we speak, Hezron alifika. And anatungoja huko chini. Tumilangani kwanza. Tumibidi tumufanye ma 1-2-1-2. So guys, by the way, Hezron anajua Tenga. Lakini ajui kama niko hapa. Ajui kama uko hapa leo na tumesha pika nini. So kuna vile nataka tufanye. Mm-hmm. Akifika hapa, nitamfanya vile tu maybe normal naeza mfanya. Nimwambie niko na surprise. Yeah. So nitamblindfold immediately kwa mlango. Mm-hmm. But nataka wende umsave. Meona minipa ruhusa jani. Minta onyesha ile kusavie ya cost venye tunasavini wanaume. Ah, like iyo ya cost. Aya sawa, go all the way. Cost I think mna... Tunaletea. Kwanza so, atusafu kwa sani za kawaida. Atusafu hapa, kasinia. Pilau, kachumbari, pilipili, nini, kila kitu hapa. So, alafu atukue kwa meza leo. Kwa hivyo wakija ni... Isabidi hata, nadu atashangaa sana. Mm-hmm. Kwa za kuniona. So, hizo zote zitakuwa zinampeleka mbio. One, there's you. Two, there's the food. Three, kuna hiyo process yote nyo unamakasiju. Iyo, hapa msavu sasa. Kachuni msavu. Iyo. So, ufanya tu like all you can. Si, pia unawaonyesha vile wakosho. Unawaonyesha, jamani. Ili ni funzo pia. Mimi ni kungwi. Mjue kusavu wanaume wenu wakija nyumbani. Sawa eh? Tuonani. So guys, hapa venye amesema anaenda kuiplate hapa kwa hii tuite nini sasa. Waje ni sinia. Sinia. Waje uone wali venye huko kwanza. Uone, umeachiliana, acha tuzime kila kitu. Acha nionyeshe kidogo venye wali umeachiliana. So these are hapa kidogo. Director Brian. Kidogo tu tuonyeshe jamani. Kidogo tu. Aya, mwona. Mwona lulubeba umoja umoja. You can see. Mm? You check your pillow. Mwona, mambo ni kama hawe. So, acha to serve uyu jamaa, mshutwe kidogo. Ayiko ready. Ashii kula chakula changu, but ajiku kula pilao yangu. So, anajua. Bede atujakula pilao. So, that's why actually, tulianata for each choice. And by the way, his room is wonderful. Pilao. So, babe, are you even ready? Sando hiyo hapo jamani. Do you think nianze from text apande ama tungojadi tu? Ngoja kwanza tu serve kwanza. Umeona? Haya. Wale wao vianza vija hivi. Umeona jamani? Kila kitu. Umeona? Haya. Mambo ni kama haya. Wale wetu puku tikuti. Oh, hizi sinia sasa. Ah, tupeleke huko tu nini huko? Tuweza peleka pale. Haya basi. Kwa moto jamani. Yay! Unataka bwana kwa ni uwe. Hey. So guys, we are going to do the plating the Swahili way. The Swahili way. So umesema to plate fanzo ndio nimwambia afande. Unajua anashangaa sasa. Sasa namweka kwa chini. Labda anapiga story na watchman. Acha subiri kidogo. Mwona jamani, ani hata si sumbuki jamani, mwona, ona viazi venye vajidondoa venye. Mwona. Mwona ni jamani. Mashallah. Luna. Mwona nyama. Leo hali ya shibe. Imagine nangoja tu kuona reaction yake. Juu inakaa vizuri itenga. Waambie jamani, waambie waniite na wapiki. So unajua si nimekuambia from today na niko sure si anajua chakula yako, so atakuwa na insist pilau kama ile atenga. Pilau kama ile atenga. So hapo tunaweka kachumbari hapa kando kidogo. Hapo kuna ndizi zetu. Tuika hapo. Na pilipili ya kukaanga hapa, inakaga hapa tikidogo. Naona, mambo ni kama haya sasa. Woo! So I think, guys,
So akija nimpatie nimfunze venye watu wanakula. Kula kina vijiko hapa akutumii kivijiko. So nikula na by the way tulienda course. Vurunya mwana. niko kula hivi. Hebu sogeza waone. Yaani nini hiyo pot nzima yote hii. Kila kitu kimeiva. Muone vile zimeiva jidondoa. Muone na vile mchele imeiva vizuri. Like kila kitu imeiva tu vizuri. So guys, the food is look at that. Oh my god. I mean, presentation, pia. Presentation is key, you know? So, I think I'm going to, from here, since everything is ready, I hope mmechukua my tips from Tenga. So, for now, I'm going to simu yangu Nicole Hezron. Alafu akifika hapa kwa mlango, immediately tu ni blindfold, ni mwambia niko na surprise yako. From there, tushapanga. Kweli. Utafanya, utaona? Sawa. Mm. So, hivyo venye nimekuambia, you do it. So, guys, sawa. I just want Tenga to go extreme for us to see Hezron's reaction. No, si catch. Mimi. Pana, mimi sina shida. Guys, Hezron ako kwa njia, actually anytime ako hapo. I have my blindfold ready. Alafu nishapanga Tenga kila kitu yenye anafaa kufanya. Make sure pia mnawisha. Sawa. Acha niki maji ya moto basi. Sawa. Acha nianze kukuonea 18 lakini na joke. So guys, I can't wait to see it's your boy's reactions. Nimeona, nilikuwa nataka tu I just prepare dinner for him like special dinner, but pia nimeona niende extreme by letting Tenga serve him like kikost way, we just see his reaction. So Nasikia harufu. Ya nini? Nini babe? Nini nasikia kwa hii nyumba leo? Nasikia harufu. Unajua babe atukufanya anniversary dinner. So you never know what wako sitting. At the anniversary dinner, tena. After many months, yeah, 1 month. So, thank you, babe. Tuna mwa pote ni hii kitchen. I hope umepata swala nilikwambia ama umeze. Unajua babe unakujanga ni yenye CEO. Acha kuinua hivyo macho na kuona. I imagine CEO ni kitu. Sawa, kuja hapa. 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 Unajua? Naam. Hapa. Yeah. Nice. Hapo. Mhm. Nimesimama. Ama katu hapo. Hapo. Eh. Unajua hapo niko kiti yetu. Hai najua. Sawa. So, kwa macho. It's about to go down. Who is here? Huyu ni Luna toka hapo chini. Babe. Hai, bari ile umefanya hapa. Haya, tulia hapo. Wale watuangia pangu kwa hii yumba. So, babe, I'm going to do what? Remove your blindfold. Nikikutolea blindfold, bado ufunge macho, sawa? Sawa. Aya, ufunga macho. Nikihesabu sasa 3, 2, 1, ndio ufungue. Sawa. Aya. In 3, 2, 1. Nimesikia tu. Hii unataka inakaaje babe? Look at that. Siamini uko hapa. Ukuli kwa meza. Kaa chini sasa. Mimi leo ni mimi na wewe. Nakulaga huko. Hapo chini nikuonyeshe. Hapa chini hapa. Yes, yeye amesema niwaonyeshe venye wakosa nafanya. Ndio mkija kule mnakuwa makuli. Kaa sasa chini. Kae. Kaa hivyo chini. Mimi nakumbuka nikikula biriani yako. Eh. So,
umepiga magoti nipe food. Ndio unafanya? Kaa hivi sasa. Niombe maji yangu ili nimepasha. Kaa hivi. Hivyo karibia jamani watu waone chakula cha nyanda. Alafu God have mercy upon us. Washi maji, washi mikono kwa sink jamani. Wash up hivi. Unajifunza dada? Unajifunze hivyo. Chukua kiazi hivi, chukua na nyama hivi, weka hapa kando. Chukua kachumbari, hii ni pilipili ya kukaanga. Hivi, ongeze hivi. Alafu fanya nini? Wavurunya mwanangu. Hapo, we. Ngoja. Mashallah. Hata hajashika hiyo step. Tulia. Kachumbari. Come here, baby. Pilipili. Hello. Bebata ugopi. Imeenda. Na ngoja kwanza uonje hiyo chakula. Hivi? Sikiza. Usikiaje? Usikiaje jamani? Perfect. Njoo uonje. Mimi nakupenda bibi. Ashakuwa bibi. Elena. Njoo kwa na bwana wako mle jamani. Kaeni. Mimi ni mpishi tu. So mwonyeshe jinsi, mwonyeshe bibi yako mimi ni try. Lakini from today nimejua na mnawisha. Haya. Mbona? Ai, really? Kula tamu. So guys, I can't wait. Nimekula. Nimekuwa nikipika hapa na tenga. So bado hata director hajakula. Sasa nionyeshe vile tunataka kumwambia. Tulia nikuonyeshe. Amekwambiaje? Siku na? Biazo. Itamu. Itamu. Naijua, sima mkwabe nimekuwa kipika. Najua kidogo. Neka hapo kwa na. Neka him. Kani, usha juu kwezi. Wewe ublanga pilipili sana. Na ya kidogo tu. Na ina shida. Juni tamu. Tamu sana. Hata ujechota yu pilipili. Nivu. Alafu. Alafuna. Mlishe sasa. Virinya. Vurunya. Vurunya. Ati virinya. Kai. Una virinya. Una virinya. Una vurunya. Panua sasa. Panua. Panua. Jukwa yote. Kia. Tenga. Tau. Yani hatu umekuja hadi huku. Sama mejua kupika. Na mfuta pole pole. Acha na ile pilau. Kutoka kesho hivi ndio tunakula. Swahili, mambo ni Swahili sasa. Pilau nzuri. Mimi nifunze. Na hii ndizi nakula jamaa baadaye. Weka tatu hapa hivi. Kata hivi. Alafu changanya na hiyo mixture. Let me tell you guys. This food is so yummy. Kai. Alafu umeifanya so simple. Simona steps guys. Tumekuwa na nyinyi hapa beba audio feel. Wale wenye wanajaribu na wawezi, I'm here. Bring all your monies to me, jamani. Ulipatanga bwana? Niko na bwana. Bwana kia na watch. Niko na bwana, jamani. Huko mtoka tujue. Mi hata unilishi. Hata sina shida. Tenga. Karibu. Kuna space basi. Kuna space kwa hivyo. Ama hata babe. Nakaribia kwa relationship basi. Mwanja kwanza nilishi bibi zangu. Tulia nualishi. Nenda kukulisha. Mea mii nimelisha tenga. Mii nimekulisha na nilishi bibi yangu sana. Demani. Bwana huku kiangale video. Kwa ni mido mesikia na la pilipili nyingi huu. Dasa mdogo, misi na mdomo mkubwa. Panua. Iwe. Hii liletwa na maji. Liletwa na maji. Kidure. Nyama pia ni tamu. So sweet.
akitenga. Mmeamua nimeamini sasa na job pick up. Kwanza siku najua hata hiyo process ya kwenda kuweka kwa babe nimelearn a lot. Just like you. Mimi nalikumbusha course. Kesho utapata maragwe na. Ni vile nitamu. Ah? Kesho utapata maragwe na. Kesho kutwa na kesho kutwa. Sasa nianze kutengeneza timetable. Itabidi. So guys, thank you so much for watching and for enjoying Tengas shenanigans. Anytime, any day nipigieni simu niko pale Instagram Tengas. Amekushoot tena nkubwa. Acha nini na huyu jamani. Tengasfood.ke hapo Instagram. Just DM me if you want any food pilau nini nini. Mazagazaga yote ya coast nini nini hivyo. Mimi nitakuja nitawapikia jamani. Guys, baby shower, party, whatever. Na msisahau nafunga YouTube channel soon. Mtajibamba sana na hizi ma recipes. Takwa if mingi. Sio. Na enjoy. Ninawashwa. Pilipili. So, babe, about now tell us, ulikuwa na expect nini? Lakini najua itakula tano nguvu ya kuongea. Kwa sababu kuna watu wengi kwa nyumba. Kuna nani kwa watu wengi? Alafu tu nikiingia hivi nikajua hapa leo ni sherehe. Unasikia je food lakini like for real for real. Unajua leo. Niliona tutenga. Ukajua tu. Hii ni shwari. Imeenda. So guys, this food is so yummy. So you can try this recipe ukiwa home na pia venye Tenga amewaambia. Oh, like mmeonyesha kila mtu step. Tumepika na wao. Oh, nice. Leo nimesumbua Tenga, amefanya vitu mingi. With your Mila. Sino but nilikuwa niulize, umenikumbusha. Wewe unaweza kwa kamera. Hiyo gari vile imewekwa. Simeonyesha. Aya para, nilikuwa najua ni Melbourne alitoka nayo. Kumbe ni nyinyi. Ni sisi. Sasa nimemwambia. Hayo umeniweka mafuta basi. Amekuwa chofa, amekuwa guy, amekuwa kila kitu. Amekuwa chef kila kitu. But anyway guys, Ngoja bado nikule. Mtamu. I was telling you guys. Unaona nimeweka hapa details zote za Tenga. All you have to do is just go and check out her page Tenga Foods and for ukiwa na any event iko na watu wangapi, all you have to do is just call Tenga. She's one call. Kuna other events kubwa kubwa kila kitu. Kuna team, kuna team. Watu kwa bibi wangapi? Mimi nitakuja nitapikia jamani. Subia. Kwa kila kitu. Unamtaka behind the scenes hiyo? Hiyo utafanya private. Guys, anyway, guys, by the way, it's your boy. Watu wamebook na acts. Saturday tunakuja hiyo. Sunday. Kani chakula hivi nitakuwa pia. Nitakuwa. Bas nitapata. Wale wenye wanataka vies karai, samosa nini nitawabebea. Msende kabisa. Snacks nitazipack niwaletee. Msishinde njaa ama msikule KFC jamani, hizo miza tu. Guys, Sunday. Tupatane pale wa? Kifu. Tupatane wapi? National Park. Putsa hii na Axe. Manzi tunakuja kwa fun. Nasikia Tenga nakuja na ma good good. Watu wengi wame book. What are you waiting for? So tupatane pale sasa tupige sherehe. Hiyo siku yote ni yetu na nyinyi. Hey, lakini thank you so much for this. I didn't expect this. Hayo bado kuna mingi imebaki. Chakula ni kingi sana. Haya basi. Sasa mimi naona nitakula hii siku tatu. Ewe. Naweka kwa fridge. Ama niende kwa Tenga ama abaki. Tena na abaki, sio kwamba tunadisikia sana. Just one call away. Tunataka chapati maragwe, tutakuja tutapika jamani. Haya. So guys, waende sasa tuchekie paka YouTube channel yangu, waende kusubscribe. Tuweke details zote. But thank you so much Tenga for this amazing meal. I'm happy. For everything, thank you so much babe. Are you happy? That was my point. So guys, kindly give a like to this video, leave a comment hapo chini, and from us tunajua tunataka once we end this video we are about to enjoy the remaining food. I'm already enjoying. Tukule na vile tabia mbaya mbaya. Unajua sasa tunakula tabia nzuri nzuri tuko tu hivi. Basi tutaanza kuturunya hivi. So guys, until next time we can only say bye. The Rui family, the Rui family, the Rui family. Vichekesho, tunakupatia pia mapranks. It's all about love from the Rui family. Rui's family.